Kina mama wapokezi, hamjambo. Karibuni katika kituo chetu cha afya. Ni kikao maalum kinachofanywa Ijumaa ya mwisho ya kila mwezi. Kikao ambacho huwapa fursa wakunga kujumuika na wauguzi hawa katika hospitali kuu ya Mokowe. Hapo awali wakunga walikuwa hawashirikiani na wauguzi kutokana na kuharibiana biashara. Lakini sasa kupitia mfumo tofauti, wakunga hawa hukutana na wauguzi ili kutafuta suluhu ya baadhi ya changamoto wanazopitia pale wanapofanya shughuli zao mtaani. Serikali ikiwa imepiga marufuku wakunga kuwazalisha wajawazito ili kukabiliana na visa vya vifo vinavyotokea kila kuchapo. Lakini kuwapiga marufuku haikuwa suluhu kutokana na imani walionao na wateja wao. Hii imewafanya kutoweza kukomesha kutoa huduma zao. Kabla tuwe na uhusiano mwema baina yetu na hao wakunga, tulikuwa tunaweza kupata kama deliveries 2 hadi 3 kwa mwezi. Again, inategemea na season. Kuna wakati wa mama huwa wanaza sana na kuna wakati wa mama hawajifungui. Lakini tangu tuanzishe hiyo linkage between the TBS and the facility, tumekuta hizo deliveries zimeanza kuongezeka from 3 to 8. Na kupitia mafunzo ya mara kwa mara kutoka kwa hospitali za wilaya, wakunga hawa wameelezwa athari za kuwazalisha akina mama hawa nyumbani. Pia wameunda kitengo kikuu kwa kuwalipa pale wanapopeleka akina mama hawa kujifungua hospitalini ili nao pia wasiondoke patupu. Leo katika jamii zetu wakunga wana sehemu yao, na ni watu ambao unafiri kwa muda wamefanya zile kazi, watu wamekuja kuwaheshimu. Kwa hivyo tunawachukulia hivyo na tunajaribu sana kuwa na uhusiano mwema na wakunga wale. Swala kuu likisalia kuwa iwapo vifaa vinavyopatikana katika hospitali kuu ya Lamu vinaweza kukabiliana na huduma za uzazi endapo hata patatokea dharura. Ndio ikawa azma ya ziara yetu katika hospitali hiyo. Hali ni ya kutamausha kutokana na vifaa tulivyoona katika hospitali hiyo. Kando na kutokuwa na wafanyikazi wa kutosha, dawa nazo pia ni chache. Kulingana na muuguzi mmoja anakiri kuwa pale zaidi ya wanawake watatu wanakuja kujifungua katika hospitali hiyo, inabidi wafanyikazi wengine waache shughuli zao ili kukabiliana na idadi hizo. Mama wengi hapa wana shida ya damu, wakija damu iko chini, alafu sasa unapata saa nyingine pia hapo hospitali hatuna damu, na damu tunategemea kutoka hospitali kubwa Mombasa. Saa nyingine tuko nayo, saa nyingine hatupati. Kando na hayo, hakuna hata kifaa kimoja cha kuhifadhi mtoto kabla hajakomaa, almaarufu incubator. If a case of a premature kija kama saizi, hapo hatutaweza kumhudumia, itabidi tumrefer, tumpeleke kama ni Malindi ama Mombasa, Minkos General. Huku vitanda vikiendelea kubaki bila wagonjwa kutokana na hofu iliyoko miongoni mwa jamii hizo, wafanyikazi katika hospitali hiyo ya Lamu wanalazimika kutumia mbinu tofauti ili kukabiliana na ukosefu wa baadhi ya vifaa. There is usually an electrical suction machine. Sasa si hatuna, we use a manual one. Ambo yenye manual kitumia unachoka. Though inatusaidia, lakini it's not that effective. Daktari mkuu akikiri kuwa kutokuwepo kwa baadhi ya vifaa kwenye hospitali zao na hata wanawake hao wajawazito kupuuza maagizo imekuwa na athari kubwa na kusababisha kufariki kwa watu 10 kutokana na matatizo ya uzazi. Kuna vipimo ambavyo vinafaa vifanywe katika maabara ambavyo havifanyiki kwa sababu vituo hivi vya afya na zahanati havina maabara ambayo inaweza yakafanya uchunguzi ule. So bado pia mambo ni mawili, kwa upande wa kule kuja wenyewe kutaka ile huduma, na hata ukija katika ile huduma yenyewe zile huduma hazifiki kile kiwango ambacho kinatakana, kwa sababu either shida ni miundo msingi yenyewe ama rasilimali haziko za kutosha. Katika kibirikizi hiki cha uzazi katika wilaya ya Lamu, iwapo umaskini utapungua, elimu itaimarishwa, watakabiliana na imani na itikadi na vifaa kuimarishwa, basi hakuna mwanamke hata mmoja atapoteza maisha yake kutokana na matatizo ya uzazi. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.